amri nyingine imetoka, hebu shughulikieni, fanyeni kitu. Fahufat bishahawat, moto ukazungushiwa matamanio, vikorombwezo, urembo urembo, vivutio vivutio, vikawekwa huku nje kwenye eneo la moto. Thumma qal, kisha Mwenyezi Mungu akasema, irji ilaiha, ayarudia tena kwenye moto. Wanzur ila ma aadatu li ahliha fiha, kaangalie nilichokiandaa kwa wakazi wa motoni. Fajaraha Jibril, Jibril akaja kwenye moto. Faidha hiya kad huffat bishahawati, tahamaki kaukuta moto umezungushiwa matamanio, vivutio tele. Falamma rajaa, aliporudi kwa Allah pale anapochukua maagizo, kala kasema, fabiizzatika, ninaapa kwa utukufu na nguvu zako ya Allah, laqad khiftu an la yanjua minha ahadun illa dakhalaha, naogopea kwamba hasalimiki mtu hata mmoja ila wote wataingia motoni. Kwa sababu karaha ziko nje, kwa kuwasimulia tu, msiogope hizo karaha, uko ndani kuzuri, huko hakuna matatizo, mtafurahi wenyewe, hakuna atakaye kusikia. Hii nje karaha, sema nani siamini haya maneno ya kusimuliwa, pengine si kweli, nje kuko hivi, ndani je? Lakini sasa huku motoni kuna adhabu nazo pia hawajaziona, watasimuliwa tu, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, lakini nje kuna ita. Maana mtu hata kama unamwambia yule anao, anambia nzi kufa kwenye kidonda sio tatizo. Wangapi washaenda bwana, lakini yule simwachi, yule bomba bwana anakwenda. Vivutio vimewekwa katika moto. Kwa hiyo huku atashughulika na vivutio, ahadaike, tamaki anapenya penya mpaka anakuja kutokezea kwenye eneo baya, anatumbukia motoni. Akaja na tamko la pili pia kwenye moto, laqad khiftu, naogopea, alla yajua minha ahadun illa dakhala, hasalimiki mtu hata mmoja kwa hali ilivyo, ila wote wataingia motoni. Allah akamwambia